Nangu naitwa Cosmas Dini. Sinda ya hii shule ni watoto kusinda, wakiwa wanatembea kwa barabara, wakuwa wanaitizo beza tunsoni, walimu wasomezi, wanakaa kwa maovisi tu. Mtoto akija hata nyumbani ukiangalia maksi yake unakuta hakuna bali mwalimu yoyote ambayo anaweza amemwakia. Na kila wakati, tukifika wakati wa mtihani, tunakuta watoto yetu wote wanakuwa wako chini. Uzanguka. Haba zule haina kiwa hata moja. Hakuna hata choo, hakuna hata nini. Hamuza hata mita ya zule kuisha. Sasa tunataka mwalimu aondolewe, ndio shida yangu hii. Serikali tusaidie nilete walimu wengine, hapo ndio tutaridhika. Na hii shule haitapunguliwa mpaka walete walimu ambaye serikali tuletee mwalimu ambaye inataka awe ni mzuri, ili awe na management ya mporoko iende mbele.